kuna form na wana ninyima kwenda. Kwa sababu kijana alikataa world kwa simu mbili. Yes, kwa simu I got two phones. But borake sikuonesha sura. Sura hadi tulieka kwa huduma namba. Unaogopa sura ya wali kwenda nini? Sura wachukue. Unasema na mfuko? Eh? Yeah. Baka account ukiingia. Yeah. Hakuna kitu. Hata watakuuba. Hakuna kitu. Ufukara. Ufukara. Baki hapo. Baki hapo, baki hapo. Another thought ya world kwenye nimekuja tuna scan macho ndo wapate hiyo pesa. Nilikuwa na imagine ifike place au watu wame scan macho waanze kukontroliwa, waanze waambiwe watuue, si wenye tuja scan hiyo. Wezra, unaweza tuua? Wananipatia how much? Shida sikuwa, shida ni how much? This time menye nilienda event flani ya children's home, enye nilikutana na some favorite personalities. Na ikakua saa ya kumwagia na vitu. So niko na mbona nisimwagie. Kabugi? So nikurumie? Juu sijazoena na ye, nikona niite mtu mwingine mwenye amezoena na ye, akimfanyia hata mjamia. Kwa pana, ameandele fadi mwine. Kidogo Kabugi akaendea mtu mwenye hajazoeana na yeye. Sapi. Sipo acheni kumfanyia hivyo. Acheni kumfanyia hivyo. After yote aliona home is the best. So sasa tuko na new mission. Mission ni kwa nani? Ndio yangu. Haya ndio yangu. Mwenye amejificha kwa duka. Na tukuongea. Njoki. Watu wengine wanataka kupaka kwa watu. Alafu hata uite mama useme kuna mtu akataa. Unaamini wewe kijana? Unajua kijana wewe kijana alifanya nini kwa duka nyingine? Hata hii kama watu jagrini wanataka kupaka kwa watu. Sasa toka tuagrini wanataka kupaka kwa watu. Kuja tu. Oh, shit ndo. Ushapata. Kijana alikataa alcohol. I've been drinking more alcohol for the past 5 days. Did you check on me? Did you look on me? Ulikataa alcohol, acha sasa leo tukupeleke mahali at least pia ujibambe. Hata sasa hiyo hata mtakombe nisaidia. Juu hata kwa comments zangu za YouTube video yenye nilipost, kuna biko alisema nda post in the next 2 months. Next vlog itakuwa in the next 2 months. Kuna Travis alisema kitambo vlog zangu zilikuwa zinabamba juu nilikuwa nafatanisha saa hizi na anaenjoy kuwatch but anataka zifatanishe instead of once a month, once a month. Toka vaa nguo tuende. Acha tu ni waweke wazi. Mubaki na mishangao kuswa ya mapenzi. Nataka kuyaeleza. Mbona ni ndo Baisha makumi ndoi. Nani nani mpeseke roi. Say thanks for watch the vlog. Stalk me on all social medias. TikTok sana sana. Charles Kavivi. Breaking news. Amen suspense walikoi. Ameona watu wanakula pesa wakakasirika. Bora tu ya free. Muache ushamba ati Illuminati nachukua sura zetu. Si imeisha already sasa. Like una doubt so much. Lakini bank account. Crickets. Subscribe to enjoy scenes from our next vlog. Na kuna podcast pia ya kuhusu experience yetu na Worldcoin na venye tulijibamba nayo. So sasa link kwa description na podcast inaitwa Roomcast.